So hi guys, welcome back to my YouTube channel. If you're new here, my name is Lynette. Karibu sana. If you haven't subscribed, please consider subscribing. If you're a returning subscriber, thank you so much for always showing me love and support. So in today's video, in the last video that I posted, nilikuwa nimewaambia nitakuja kuwapatia story time about my labor and delivery. Here, nimekuja sasa niwaambie. So guys, my due date in kwani imeandikiwa ilikuwa date 2, date 2nd of May. Watu wakaniambia nikisikia anything hivi hivi niende, nisingoje hata hiyo tarehe ifike. So date 31, yes, of April. Date 31 of April, up around the 28, up around the 29, nikaanza kusikia, siko sawa, kauchungu kanakuja, kanapotea, kauchungu kanakuja, kanapotea. Date 29 nikafika, nikalenga, date 30, sabi, nilifika date 31, nikaona uchungu wapani mezidi, nikasema chanye, niende. So, nikaambia my boyfriend, venye nasikia leo, hapana, nasikia uchungu sana. Iya leo, siya kawaida. Tuende. Akanambia, tuende saa hii, ilikuwa around saa 10 jioni. Akanambia, uko sure, tuende saa hii. Nikaambia, hapana, misi sikipo wa tuende. So, nikaoga, nikajitayarisha. Nikabeba tu kitabu yangu ya clinic na ka handbag. Nikatoka, tukatoka. So, kufika hosi. Tutoka kwa nyumba around 5 jioni, ile date 31. Tukasema acha tuje hosi. Tuka hosi ilikuwa around 6 hapo jioni, tukakakaa wakatuangalia pressure, hizo vitu zote. So wakaniuliza venye nasikia, mimi nikawaambia venye nasikia. Wakasema acha niende nipimwe njia, waone kama njia imefunguka. So si nikaenda kupimwa njia. Kunipima wakasema njia bado haijafunguka, zero. Sasa hiyo nasikia uchungu. Haya, kaniambia lakini uko sure unasikia uchungu? Unasikia uchungu aje? Mimi nikamwambia mimi nimesikia uchungu hii wiki yote, uchungu inakuja ikipotea. So hiyo daktari kaniambia kama unasikia uchungu sana, basi acha tutaku admit, usiende home. So nikasema ni sawa. Sasa after umemaliza hizo process zote, nikakuwa admitted, nikapelekwa huko kwa room, nikakaa. So nikaambia my boyfriend juu sikuwa nimebeba anything, hata nguo za mtoto, yeye atarudi home then atakuja nazo baadaye. Tukakubaliana hivyo. So nikakaa hapo tu kwa room. So hiyo uchungu inakuja tu kupotea, uchungu inakuja kupotea. So nikakaa kwa room. Kufika hapo around saa 2, nikalitoa chakula, nikakula. Then daktari akakuja kuniangalia, akanishikashika tumbo, akaniuliza maswali if nilikuwa nazaa na normal ama CS. Nikamwambia mimi nazaa na normal. Akanishikashika tumbo, akaniambia unazaa na normal. Mtoto wako anakaa mtoto mkubwa. Kabe mimi nitazaa na normal. Akajazajaza kwa makaratasi then akaenda. Akaangalia tumbo, akaangalia mtoto venye anaendelea heartbeat ya mtoto. Nitawa insertia video muone. Akaangalia heartbeat ya mtoto. Wakaona mtoto wako sawa. So wakaniambia watarudi tena around saa 4 kuniangalia tena. So saa 4 kufika hapo, saa 5 wakakuja tena wakaniangalia, wakaniuliza venye nasikia. Mimi nikamwambia bado nasikia naumu inakuja ikipotea. Wakasema acha wapime njia tena. Kunipima tena haijasonga, zero. Akaniambia uko sure unasikia uchungu? Nikamwambia mimi nasikia uchungu sana. Wakaniambia sawa, wataniweka dawa ya uchungu. Ile nitanga ni dawa ya uchungu. So kuniweka, mimi bado sikuwa nasikia uchungu ile sana after wameniweka. Wakaniambia nilale kidogo, then asubuhi tena watakuja kuniangalia. So si mimi nikalala. Nilala around saa 6 usiku, hapo around saa 7. Kufika 6 asubuhi,
hapo ndo sasa uchungu ilianza. Uchungu ilikuja ile ya once. Hey, sijaisikia uchungu kama hiyo. Mpaka nikajiuliza kweli ile ilikuwa nasikia ilikuwa false labor ama ilikuwa nini? Juu ile uchungu yenye nilikuwa nasikia, hey, ndio ilikuwa the real uchungu. So, nikaanza kusikia uchungu, nikasikia tumbo, mgongo, naita boyfriend yangu akuja nisugue mgongo, nilikuwa nasikia kama mgongo inakatika. Daktari akakuja, akaniuliza vile nasikia, nikamwambia, hey, ninasikia uchungu sana. Akasema acha tukupime njia. So, wakinipima wakapata iko 2 centimeters. Akaniambia, at least umesonga iko 2 centimeters. Fanya hivi, kunywa chai, then tutarudi tena, tukuangalie, tuone umefika ngapi, around saa 4 hapo. So si mimi nikaendelea kukaa, nitawekea video muone ka video kwenye record kadogo tu hivi na simu ya boyfriend yangu. Do that time simu yangu ilikuwa imeharibika, singeweza kurekod. So go through them, but that is an experience. Well, let's get Columbus. So daktari akakuja after ameniambia hivyo atazidi saa 4. Simi nikakaa nasikia tu uchungu inakuja inapotea inakuja inapotea. Saa 4 kufika wakaletea uji. Daktari haingia anipime tena. Hey, kunipima akasema iko 4. Kaniambia tena nimesonga but nimesonga polepole. So akasema atakuja tena around saa 7. Wakikuja saa 7 waangalie kama njia at least imesonga songa. Juu kuna dawa walikuwa wameniweka wakasema ni kufungua njia. Nizo dawa sijui hawaezi weka mingi. So wakasema wanarudi tena saa 7 wanipime kama njia at least imesonga. So mimi nikaendelea hapo nasikia uchungu. Hiyo saa 4, saa 5 ikafika, bado nasikia uchungu. Saa 6 wakaleta lunch, hata sikuweza kukula. Saa 7 sasa ikafika, yani nasikia uchungu ingine huku kwa mgongo na nasuguliwa. Nikisuguliwa nasikia tena wasinisugue, yani nasikia uchungu kabisa. Nikawaambia waniitie daktari. Yule daktari alikuwa amesema anakuja saa 7. Saa 7 imefika na simuoni. Nikaanza kusema waniitie sasa daktari. Si wakaita daktari. Daktari akasema unasikia uchungu sana. Nikamwambia mimi nasikia uchungu sana, nasikia kwenda choo. Akaniambia kama unasikia kwenda choo usiende choo, hata nikupime tena njia nione umefika ngapi. So vile daktari alikuja akasema acha nipime njia aone kama imesonga. Sasa akakuja kunipima akaona njia bado iko 4 cm. Akaniambia sasa hapa itabidi tunaenda CS. So wakaita boyfriend yangu akasaini hizo makaratasi zenye sijui anafaa kusaini next of kin. Nikaambiwa niende CS. Wakanitayarisha 1, 2, 3. Wakakuja kuniambia vini huko ndani kuniendanga nini nini before sasa wanipeleke kwa theater. So wakanitayarisha, then nurses wakanikujia wakanipeleka kwa theater. So vini nilifika theater nikakalia hiyo kitanda ya theater, nikaambiwa nikae straight. Wanataka kundunga shindano hapa nyuma kwa spinal cord. Nikaambiwa nikae straight nisonge. Na venye nimekuwa nikisikia stories huku TikTok online, watu wakiongea walikuwa nasema hiyo shindano inapanga uchungu. Mimi kudungwa hata sikusikia hiyo shindano iko uchungu. Juu ile uchungu yenye mimi nilikuwa nimesikia nikiumwa huko ndani ilikuwa wasi. So hiyo shindano hata sikusikia iko uchungu. After mendunga hiyo shindano wakaniambia nilale kwa hiyo kitanda straight. Nikalala, nikangoja kama dakika 5 hivi, hiyo nasa kaniambia niinue mguu.
nikijaribu kuinua mguu, mguu iko ina inainuka. Akaniambia basi hiyo dawa imeanza kufanya kazi. Akanielezea, akaniambia kutoka hapa kwa tumbo kushuka nitasikia kama sitakuwa nasikia kitu, but wakinikata wakinifungua nitakuwa nasikia nitakuwa nasikia lakini sitakuwa nasikia uchungu. Sijui kama mnaelewa. So wakaniwekea, after nimelala kwa kitanda, wakaweka kitu kama curtain ya kunizuia nisione usingizi mwingine, kitu kama curtain, so msikuwa naona kenye ilikuwa inaendelea huko. Huyo nasi akaniambia hiyo ni shindano, ni I don't know kama ni hiyo shindano ama ni nini itafanya nisikie kulala, sijui kizunguzungu, but atanipigia story so sitalala. So akakuwa hapo ananipigia story, wakitayarisha daktari akitayarisha hizo vitu. So nikunywa maji. So excuse, akaniambia atakuwa ananipigia story wakiendelea na process. So sisi tuko hapo tunapiga story, sisikia hata kitu, nasikia tu kama nimeganda kutoka kwa tumbo kushuka, nasikia ni kama wananifungua tumbo but sisikii uchungu. So wakafanya hiyo process, after dakika hata hatukukaa sana, after like around dakika 20 hivi nikasikia mtoto wangu akilia. Hawakunionyesha mtoto immediately, wakaenda wakampanguza, wakamweka sivi dawa kwa macho, then ndio nasa akaniletea mtoto wangu kama bado wanaendelea kunifunga. Ndio nasa akaniletea mtoto wangu akaniambia namwona, ndio mtoto wako. He, ndio daktari akaniambia hiyo ungeweza, mtoto wako alikuwa mkubwa. So mtoto alikuwa 4 kg, akaniambia mtoto alikuwa mkubwa na nje ilikuwa ndogo na iko inasonga, ilikuwa mapo kwa 4. But yeah, akanionyesha mtoto wangu. Kwanza before hata nilinishi venye alimtoa nikasikia akilia, we nikafurahi yake mpaka machozi katoka. So akakuja akanionyesha mtoto wangu, nikamwona, akaniambia acha mbadilishe nguo mi nipeleke kwa nini, kwa room sasa, nitoke kwa theater. So akamaliza nikarudishwa kwa room sasa, then mtoto wangu akaletwa. Yeah, so nikapelekwa kwa room, mtoto wangu akaletwa. Excuse, mtoto akaletwa, nikaambiwa nilale kidogo. Nilipata watu kwa room, mamangu, babangu, my boyfriend. So nikakaa kwa room, nikaambiwa nilale kidogo, then sasa ndo nikiamka nitanyonyesha mtoto. Nikalala kidogo, nikaamka, hata sikumbuki niliamka saa ngapi. Vile niliamka nikapata mtoto wangu akotoa hapo kando yangu. Nikajaribu kunyonyesha, lakini hiyo siku ya kwanza maziwa ikitoka, so akapewa nani. Nikaambua nijaribu tu kumpatia itatoka tu, so nikaanza kumpatia hiyo siku ya kwanza, bado maziwa ikitoka. So hiyo date sana nilisa ilikuwa date 1 sasa. Nikakaa hosi date 2, date 3, then nikaenda home date 4. Yeah. So that was my labor and delivery story. Aki wish ningekuwa na simu ni record hii, but ni sawa tu next time. So thank you so much for watching today's video. Don't forget to subscribe if you haven't. Share this video and give it a like.